Round ya kwanza mchezo. Yeah!
Time.
Sita kati ya Justin Mohamed Geuza dhidi ya Francis Mihambo. Referee Mnyimila. Judge number 1 Said Chaku, number 2 Ramadhani Jifasto, number 3 Abdalla Dineko. Matokeo ni kama ifuatavyo. Judge number 1 ametoa alama 58 kwa 56. Judge number 2 ametoa alama 57 kwa 57. Judge namba 3 ametoa alama 58 kwa 56. Mshindi kwa majaji wawili ni Red Corner, Justin Mohamed Geuza.